Tumzunguke Madundo. Ha? Madundo? Hey. Choko gani yo mwanangu tumzunguke na msela? Unajua ni mwamba? Ni mwamba vipi? Acha naye yule. Wewe unaangalia hela au unaangalia mwamba? Mwamba nini? Au sio? Eh. Njoo kwanza hapa hivi. Hii tunapiga hela hii. Nasikiliza. Acha na Madundo yule. Sasa kuna bosi mmoja mimi nimeongea naye. Wewe. Mitafani hivi baadaye bado utatokea afu mzigo ule utakupeleka sehemu. Wa. Ni mzigo gani? Na ni sehemu gani? Ah, kuhusu mzigo, mzigo ni unga. Unga? Unga yeye madawa ya kulevya. Msalao. Ongea nani? Sasa yule bosi tutakuunganisha naye mimi namba zake ninazo nitamcheki alafu ita friend ya baadaye kwa sababu Madundo mimi ni msela wangu. Kwa hiyo Mr. Kiwi nionekane kule wewe tutakucheki mimi nafanya upeleke ule mzigo alafu kachukua hela kwanza. Alafu baadaye tutakutana. Baba ndio tunafanya. Basi kwa hapo. Haina shida. Kwa basi. Wewe jikarae masani. Bali mwanangu. Tayeye mwanangu. Kwa maana kwa acha hapo ndo mzigo wenyewe angalia. Subiri kwa sababu tutataka. Hapo na kwenda. Wewe subiri. Mzigo ndio. Mzigo wenyewe huo mwanangu, unaona? Wa, tajane mwanangu tusijuane. Sijuane mwanangu, sawa? Haya poa. Unajua Simoni kwanza ata maskani sasa hivi. Leo ngumbana huko. Afu unaona kama ana hela sana sasa hivi. Hapo tena. Kwa juzi amenipa hela 600,000 ya kulipia kodi. Laki ngapi umesema? 600,000. Sikia na mchongo. Huo mchongo kitiki. Na 800,000 ya kwako. Nakupa. Mchongo wa kuhusiana na nini? Ipo hivi. Sio na wapi. Nataka umpeleleze mme wako. Nimpeleleze. Ukiweza au ukijua zile hela amepata wapi? Nakupa 800,000. 800,000. Eh, 800,000. Serious. Serious. Ole wako mzungu. Ole mzigo kwa wapi?